Mabibi na bwana, karibuni Nairobi. Tumetoa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kwa salama na starehe yenu, mnaomba nyote kutulia vitini hadi ndege hii itakaposimama kabisa, ishara mkanda kuzimwa na mlango kufunguliwa. Mnaomba nyote kwa angalifu mnapofungua visanduku vya kuhifadhi mizigo, kwani mizigo za kuanguka na kumjeruhi mtu. Pia makumbusho ya kubeba mizigo yote mkononi mnaposhuka. Uvutaji wa sigara hauruhusiwi kabisa hadi tutakapofika kwenye sehemu zilizotengwa. Wahudumu wetu wa karibu watakaoinaki ndege hii watafurahia kuwapa maelezo au usaidizi wote mtakaohitaji. Ni matumaini yetu ya kwamba mmefurahia safari yenu nasi na tunatazamia kusafiri nanyi tena hivi karibuni. Kwa niaba ya kampuni ya ndege ya Kenya Airways, washiriki wote wa SkyTeam, rubani Francis Akiti na swana anga wenzao, tungependa kuwashukuru nyote kwa dhati kwa muda na kusafiri nasi. Kwa wageni wetu walio na safari ya kuendelea, tuna nyote safari njema, na kwa niaba tumatisha safari hapa tunasema karibuni Kenya. Kwa mara nyingine, asanteni sana, tuna nyote wageni njema, baheri. Ladies and gentlemen, welcome to Nairobi. This is Jomo Kenyatta International Airport. For your own safety and comfort, please do remain seated with the seatbelts fastened until this aircraft has come to complete stop, seatbelt sign switched off and the doors opened. Please be careful as you open the overhead lockers, as baggage could easily fall out and hurt someone. Also remember to carry all your personal belongings with you when you disembark. Pay special attention to the seat pockets in front of you. For any valuable items that you might have placed in the course of this flight. Smoking is still not permitted until you get to smoking designated areas. Our Karibu team meeting this aircraft will be at hand to give any further information or assistance that you may require. We do hope that you've had a good flight with us and we hope to fly with you again soon. And on behalf of Kenya Airways SkyTeam partners, Captain Francis Okite and the rest of our crew, we'd like to say thank you for making us a choice of travel. To our guests on transit to other destinations, we'd like to wish you all pleasant on our journeys. For those of you terminating their journey here in Karibu, Kenya, I wish you all a very pleasant stay here. Once again, thank you and goodbye.